sallallahu alaihi wasallam akasema, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, idha mata ibn adam, pindi anapokuwa amekufa mwanadamu, inqata amaluhu, basi amali zake zote zinakatika, huwa stori zake zimeisha, illa min thalathin, isipokuwa yanayobaki ni mambo matatu peke yake. Akiyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo matatu haya ili sisi tuweze kuachia akilini na tuweze kuzingatia mambo kama haya. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadaqatun jariya, kitu cha kwanza ni sadaka yenye kufuzu. Ukiwa umetoa sadaka ambayo yenye kuendelea, basi itakuja kukunufaisha pale kaburini, ule muda ambao kwamba utaishi kaburini wote, basi sadaka ile itakunufaisha. Au elimu yuntafa bihi, au elimu yenye kupatikaniwa manufaa. Na ndio hasa lengo tumekusudia leo kuzungumza masala ni hayo ya kuweza kuangalia watoto watasoma vipi na tutawafundisha vipi watoto hawa ili wakiinuka wainuke katika malezi ambao ni mazuri. Kwa sababu ikiwa mtoto hutomlea kwa malezi ambayo ni mazuri, hutomfundisha elimu, kisha utakuja kujuta, kwa sababu kawaida mwanadamu akiwa akifanya jambo kimakosa, basi kisha kuja wakati akajuta. Kwa hivyo kabla hujajuta, wewe ndugu yangu Muislamu, basi ufanye namna yote, ima umfundishe mtoto kwa kutumia elimu yako mwenyewe, au umfundishe mtoto kwa wewe mwenyewe kufanya kazi lakini mtoto asome, au utoe fikra ya kuweza watoto kama wale kusoma, lakini isiwe kwa sababu wewe utafanya mtoto ule asisome, kisha itakuwa ni masuli yamekuja kwa wewe mzazi. Kwa nini hukufanya bidii mtoto kama ule ili kuweza kujifundisha elimu ya dini? Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, au waladun salih, au mtoto ambao ni mzuri. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikusudia, lau utamfundisha ule mtoto elimu, kisha mtoto ule basi aweze kukuombea dua baada ya kufariki wewe, itakuwa kila anapoomba dua ile inakufikia wewe mzazi, na itakuwa ni sababu ya wewe kunufaika pale unapokuwa kaburini. Ndipo nyuma kule tukasema ya kuwa mtoto ule ukimlea malezi ambayo ni mazuri, atakuja kukunufaisha ikiwa uko hai, na ikiwa umekufa pia mtoto ule atakuja kukunufaisha wewe mzazi. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea mbele na kuzungumzia masala ya kulea watoto na kuwafundisha mambo ambayo ni mazuri. Anasema, ayuha aba, eni wazazi, ud'ullah, muombeni Mwenyezi Mungu dua, ayuslih auladakum, aweze kuwatengezea watoto wenu, kama daa Ibrahimu al-Khalil alayhi salam, kama alipoomba dua Nabii Allah Ibrahim, kipenzi cha Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie juu yake, haithu qala, pale aliposema, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Mwenyezi Mungu niepushe mimi pamoja na mtoto wangu pamoja na watoto wangu na kutoabudu masanamu. Hapa Sayyidina Ibrahim anatupatia mfano ili na sisi tuweze kufuata mfano kama huo. Yeye aliomba dua kwa Mwenyezi Mungu, lakini dua kama ile hakujiombea yeye peke yake, alijiombea yeye dua pamoja na watoto wake. Kwa hivyo kumaanisha, lau utaomba dua, basi ufanye bidii uombe dua wewe pamoja na familia yako, pia uombe dua ili Mwenyezi Mungu aweze kuwafanya watu wazuri. Na ndio hapa akasema kuwa wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Mwenyezi Mungu niepushe mimi pamoja na mtoto wangu pamoja na watoto wangu na kutoabudu masanamu. Fi surati Ibrahim, aya iko kwenye surati Ibrahim. Wakala, na anasema tena Nabii Allah Ibrahim huo wa Ismail, yeye pamoja na mtoto wake Ismail wakasemaje? Rabbana waj'alna muslimin laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Hapa Mwenyezi Mungu anatusimulia kuhusu Nabii Allah Ibrahim, akituambia ya kuwa Nabii Allah Ibrahim aliomba dua yeye pamoja na mtoto wake Ismail, wakasema maneno yafuatayo, wakasema, Rabbana, ewe Mola wetu, waj'alna muslimin laka, utujalie sisi ni watu wenye kujisalimisha kwako wewe, wa min dhurriyyatina, tena pamoja na familia zetu uweze kuwafanya pia ni watu wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu,
Kisha ummatan muslimatan laka, tuwe ni watu wenye kujisalimisha kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim na mtoto wake Ismail waliomba dua hii ili Mwenyezi Mungu aweze kuwafanya watu wazuri na wenye kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema tena Nabii Allah Ibrahim, Rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipatia mimi kizazi ambao ni kizuri. Kwa hivyo wakati wote unapoomba dua, basi uombe Mwenyezi Mungu akupatie mtoto ambao ni mzuri. Usiombe dua kwa Mwenyezi Mungu akupatie mtoto peke yake, lakini kulingana na mafundisho ya Qur'ani